McDindos. Kama unakuwa uja subscribe, please don't forget to subscribe. Leo nataka kuwapea trick ya home team win. Leo nawapea trick ya home team win. Please, kama unakuwa uja subscribe, please don't forget to subscribe. Leo nawapea trick ya home team win. Kama unakuwa uja subscribe, please don't forget to subscribe. Please, na kwa leo wasewa account management. Kama unataka account management, tunaza anza saa hii, unani inbox pale WhatsApp, ni machana namba kwa comment hapo, unani WhatsApp saa hii, na mina kupea trick ya odileague, na nakuonesha vile ina work. Kazi yako tu ni kuinbox, then mina kufanya kila kitu. Na kwa wale wase wa trick, wale wase mwenye mwenapenda trick, iko, kuna ile trick ina work for 3 hours, yu una book, kuna kujua una book na 350, ina work for 3 hours. Na iko na straight win. Saa kwa hii ya leo trick ya home team win, unangalia ile odi ya kuna odi ya 1.9 hadi 2.0. Unangalia ile odi ya kuna odi ya 1.9 hadi 2.0, unapea home team ishinde. Labu melea, tunangalia kwa team ya home team ya kuna odi ya 1.9 hadi 2.0, tunapea team home team ishinde. Please, tuangalia Tottenham vs Palace ikonodia 1.94. Tottenham vs Palace ikonodia 1.94. So game tunapea Tottenham ishinde. Na e trick ni rest, you can win many time as possible with this trick. You can win many time as possible. E trick ni ya home team win. Una ile team ikonodia 1.9 hadi odia 2.0. Una stay kai. Already Tottenham ishafunga. Already Tottenham ishafunga. 1-0 already. Already 2-0 Tottenham imefunga. Please, kama na kwangu uja subscribe, please don't forget to subscribe. Kama na kwangu uja subscribe, please don't forget to subscribe. Already Tottenham ishafunga 2-0. 2-0. Vile mnaona, already Tottenham ishafunga 2-0. 3-0. Already Tottenham iko 3-0. Tottenham iko 3-0. Please, umane trick vile ni rahisi. Please, kama utakuwa hujaelewa, please ni machana mawa kwa comment hapo, unani WhatsApp sai, na mimi nakufunza vile trick inaendelea na vile ina work. Please, na kuna ile trick unakuja una book individual na kupea trick na una buy na 350 na work for 3 hours ni kuna straight win. But this trick unaangalia odi ya kuna word odi ya 1.9 hadi odi ya 2.00 ina work for home team peke yake. Kama utakuwa hujaelewa ni machana mawa kwa comment hapo, unani WhatsApp sai. Please, na kwa wale wase wa account management, kama unataka account management, please, machina mangoda po wa comment hapo, unani WhatsApp sai, inakuanga always online. Goodbye.